watu wengi wana skip matangazo na mimi nalipwa kutegemea kutokana na tangazo linalotoka hapa mbele yenu. Ukiskip. Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na ina mara yako ya kwanza kuona sura hii, naitwa Haika na na post videos hapa YouTube kila wiki. Kwa hiyo katika video ya leo nitaonyesheni, nitajibu maswali yenu. Sio kwa mangapi, bako 10 hapa 15. Nitajibu maswali yenu ambayo niliwauliza kwenye account yangu hii ya YouTube, kwenye stories, na pia niliuliza kwenye Instagram yangu kwenye stories pia, na mkauliza maswali na nimeajibu. Sitataja majina ya mtu aliyouliza hilo swali. Unaishi na nani? Je, umeolewa? Unajishughulisha na nini? Una umri gani? Naishi mwenyewe. Sijaolewa. Nafanya kazi. Ni mfanya kazi. Nina miaka 27. Do you have kids or a kid? If yes, you got your firstborn at which age? I don't have kids. Not yet. If I had kids, you would know, my dear. I don't have kids yet. Mwingine akauliza, nataka nijue kupika keki vizuri. Nimejaribu nyumbani lakini zinatoka nyembamba. Okay, fine. Unajua nini? Naweza ni mimi nikakufundisha kitu lakini usielewe. Lakini mtu mwingine akakufundisha maelezo yake ambayo atachagua kuyaweka kwenye video yake ya dakika 5 yatakuwa mazuri zaidi. Maana na ndio maana nawashauri, ukiangalia video yangu usipoelewa, mimi sio mwisho. Unaweza ukaangalia mtu mwingine. Jitahidi kuangalia mapishi rahisi. Nitaweka account yake hapa. Mapishi rahisi ameonyesha jinsi ya kutengeneza keki, atengeneza keki vizuri sana. Sijui kama Roma wa Zanzibar amesha kutengeneza keki. Nitaangalia afu nitakuwekea chini kwenye description box YouTube channel za watu ambazo wamejaribu, wametengeneza keki vizuri na wameweza kutengeneza keki. Pia unaweza ukafollow Mziwanda Bakers on Instagram, anatengeneza keki. Ukamuuliza maswali kama haya, maana yeye ndio kazi yake. Yaani yeye ni mpishi, ni bakery inayotengeneza keki. Unaweza ukamuuliza maswali kama akakwambia sababu. Lakini mimi sipiki keki mara kwa mara. Kwa hiyo siwezi kujua. Mbona napiga mara moja kwa mwaka? Mbona? Kwa mimi siko deep sana. Lakini kuna watu wako deep, maana nakwambia angalia Mziwanda Bakers on Instagram, angalia YouTube channels. Kuna YouTube channel ambayo yeye wako kwenye baking. Ukiangalia wao wako deep sana, kwa hiyo wataweza kujibu maswali yako. Kwa sababu hata mimi najifunza huko huko. Kuna huyu mwingine akaniuliza, how much do you get paid on YouTube per month? It depends. YouTube is not fixed. It's not stable yani. Yaani nitatengeneza video ya malipo ya YouTube especially kwetu Tanzania. Kwa sababu nimesikiliza video za nchi tofauti na nikilinganisha na sisi ni vitu tofauti, especially mimi kwa sababu based the viewers wangu au audience yangu imebase sana Tanzania na Kenya. Kenya, Tanzania ndio wako, yani iko most of my viewers wanaoniangalia hapa ni wako Tanzania. Ndio maana YouTube is not fixed. Yani sio kama mshahara wa kazini kwamba kila mwezi utapewa the same amount. Hapana. Ina depend na views ulivyopata mwezi huo, ina depend na matangazo yalorushwa kwenye channel yako mwezi huo, ina depend na videos ulizotengeneza mwezi huo, content yani. Miezi iko tofauti. Kuna mwezi nakumbuka January sikupokea kitu kutoka YouTube ni kwa sababu ya mwezi huo advertiser, lakini kama Christmas, Novembers, kuna kuoga nadhani watu wanao advertise ama makampuni yanayoweka matangazo wale mnaoona yanakuwa mengi zaidi, kwa hata malipo utakayopata kutoka YouTube yanakuwa a little bit juu kutegemea na pia content unaotengeneza wewe. Kwa hiyo YouTube is not flexible, it's not fixed, especially kama sisi ni wa Tanzania lazima utafute. Na siongelea entertainment channels, naongea channels kama yangu, lazima uwe na kitega uchumi chengine apart from YouTube, kwa sababu YouTube haiko fixed. Leo atakupa shilingi fulani, kesho atakupa hela nyingine, siku nyingine utashangaa hela ni ndogo sana. Kwa hiyo YouTube is not fixed kabisa. Pia watu wengi wana skip matangazo na mimi nalipwa kutegemea kutokana na tangazo linalotoka hapa mbele yenu. Ukiskip
Sata makampuni yanayo advertise, advertisement companies ama sponsorships haha. We don't YouTubers are party. Wanapata, I see Viviana. Viviana is working. I think she has something with Darlin. Lakini wengine yani hawako wengi wanatumia sana celebrities kufanya sponsorships na advertisements. They don't look at YouTube site kwa sababu bado yuko ndogo. So even I'm encouraging, come on, unataka kufanya YouTube, just do it as part time hivyo until when we get there. Lakini YouTube is not fixed. Sasa kinaweza kawa hivi, unajua hivi hata sio kwamba tuko hivi. That's the graph of YouTube. Kwa YouTube is not fixed. Kuna huyu ameniuliza hapo, unatumia mafuta, unapaka mafuta gani kichwani? Na video kabisa hiyo ambayo nimejibu ile swali, mafuta gani nao tumia kichwani kwangu, nitawekeni hapa, utaweza kwenda kuiangalia video hii. Huyu hapa ameniuliza, mimi naomba nifundishe kutumia microwave oven, nimeletewa, naona chenga tu. Nitumie picha ya oven yako, ya microwave yako. Nitajitahidi, nita Google. Tutapambana, tutaweza tu. Mwingine ameniuliza, umeolewa? Hapana, sijaolewa bado. Mwingine ameniuliza, how much do you get paid on YouTube per month? Kama nilivyosema, YouTube haiko stable, ina differ. Kila mwezi unatofautiana na kuna mwezi ambao sikuipata hela. Haya. From Instagram, kuna huyu ameniuliza, where are you working at? I work in a hospital. But I'm not a doctor, I'm not a nurse, I'm not a lab technician, I'm not a pharmacist, I'm not a physician, but I work in a hospital. Kuna mwingine, nywele zangu zinakatika, nifanyeje? Nimeweka aloe vera na leave-in conditioner, natumia anti-jacks. Nadhani amesema anti, nadhani ni anti-jacks amemaanisha. Oh, this one is my sis. Okay, nywele zangu zinakatika, nifanyeje? Okay, nywele kukatika ni topic. Yaani kama ingekuwa darasa, ingekuwa ni unit ya nywele kukatika. Nywele kukatika inasababishwa na mambo mengi sana. Yaani genes, wewe mwenyewe tu, aina ya nywele yako, unavyosuka, unavyochana nywele zako, unavyotunza nywele zako, unachokula, ni topic deep sana. Kuna hapa anauliza, kwani unakuja lini kumwona aunt yako? This is my sister. Nitakuja soon nitakuja. Afu ameniuliza tena yeye, Let's Eat is another YouTube channel for Ikamale. Yes, Let's Eat is another channel of mine. Lakini the first time nilipokuwa naanza YouTube, nilikuwa sina mpango wa kufanya food. Food is something ninachopenda. And everything ninachofanya YouTube ni vitu ambavyo ninavyopenda. Mara kwanza nilikuwa nataka nianze kuoshia jani yangu ama safari yangu ya nywele zangu za natural on YouTube. Lakini kana sometimes najua kufanya kitu kimoja is so boring. Nikataka kuwa napika pia. Then nikawaza nifungue channel nyingine, lakini nikaona why not? Naweza nikafanya kila kitu kwenye channel moja. Kwa sababu it's my channel. Kwa hiyo Let's Eat is my channel, lakini siitumii sasa hivi. Natumia tu hii channel yangu hii moja ambayo naangalia hii video. That's my main channel. Huyu hapa amesema nywele zangu zimekatika mbele na nyuma, nifanyaje? Nini nifanye nini nizirudishe kwenye hali yake? Zilinganyo mbele zetu za mbele na ya nyuma. Nikiwa nimefuma nikuonyeshe, ni nywele ambazo sijui nisemeje, dhaifu, sijui niseme ni nyembamba, ni kitu kama hivyo. Ukiwa sasa huko zinatendi kukatika kwa sababu ya misuko tunaosuka sana, mimi sijui sababu yako ya nywele yako kukatika, lakini inaweza kuwa unavosuka unavutwa sana huko, kwa sababu hata mimi nywele yangu ya hapa na ya hapa ni chache, kwanza hata ukuaji wake ni tofauti na nywele ya hapa. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa mwenyewe mai ukifanya steaming, mfano yayai na asali na parachichi, inatakiwa ukae muda gani? Mi naona kama ukifanya steaming especially ya natural ambao hauna moto, yani sijakaa kwenye steaming, kwenye ile steamer ile kofia ile la moto, ujitahidi kukaa nayo dakika 45 hivyo. Usikae nao lesi ile ule joto ule nyingi, lakini kama una kanoni saluni, unaweza kukaa nayo dakika 20 ama dakika 15. Mwingine ameniuliza, it's not a question, I like your Instagram, you should post more often to keep us updated. Thank you. Thank you so much, I appreciate. You are a student, and if not, what do you do? I'm not a student. I work a full-time job. Kwa lugha nyingine ameniuliza, wewe ni mwanafunzi? Kama sio mwanafunzi unafanya nini? Mimi sio mwanafunzi, mimi ni mfanyakazi. Okay, makosa yameisha.
Zan. Kuna huyu mwingine Tina kaniuliza kaniambia nakupenda tu. I love you too Tina. By the way Tina pia ni YouTuber Tanzania, ni natural hair content channel yake hapa juu. Utaweza kwenda kuiangalia. Na uende ama kwenye description box utaenda kusubscribe na kumsupport. Yeye pia ni natural hair channel na lifestyle na ushauri. She does inspiration pia. Kwa hiyo nadhani maswali yote nimeyajibu. Hope nimejibu maswali yote ambayo nimeulizwa. Pia kama umependa video hii usisahau ku like. Tusubiri tena siku nyingine ambayo nitataka kujibu maswali public, lakini unaweza ukani DM nikajitahidi. Pale nitakapopata muda nitajibu maswali yako kama kawaida. Asanteni sana kwa support yenu. Asanteni kwa watu wote ambao hamskip matangazo. Najitahidi hata nipate hiyo 0.01 cents dollar. Asanteni sana. Kama kawaida tena tutakutana wiki ijayo. Ciao.